Bwana, mambo poa. Yeah. Bwana, si kawaida yenu pengine kwa macho ama masikio ama the way ambavyo watu wamezoea kuwaona. Leo mpo baharini wanyama. Sahihi kabisa, na hii kutokana na mazingira ya leo Jumapili ambayo imetulia, kwa hiyo tumeona tuje badilisha mandhari. Kwa hiyo sehemu sahihi pia nayo. Kwa sababu wanaubaya ubwela sisi sehemu yote ni kambi. Kwa hiyo hapa tutaweka big screen kubwa hapa, baadaye tutaenjoy tu mashabiki yani. Pekine ukiwa kama shabiki wa Simba ambao mara zote umezoea kuiona timu yako, inakukata kwa kiasi gani kuto kuishuhudia Simba hii ya kimataifa? Inauma, kikweli inauma, na hili jambo sio zuri kwa hasa sisi mashabiki ambao tunapenda kuingia uwanjani, linakuwa linatukata sana steam. Kwa hiyo ni kitu ambacho hatukipendi na hatukitarajii tena kiendelee kutokea, kwa sababu leo hii mpaka sisi tunaitwa mashabiki bora. Nadhani ni kwa sababu ya uingi wetu wa kuingia uwanjani na zile hamasa tunazofanya kwa ajili ya timu yetu. Sasa hivi tunapopigwa bani sasa hivi ni mara pili mfululizo, kwa hiyo inatushushia hadhi ya ule ushabiki bora. Kwa hiyo tuwaombe tu mashabiki safari hii tubadilike na hii hali ambayo inaendelea kutukuta sisi na inatuumiza binafsi. Yeah. Leo mnakwenda kucheza mchezo wenu wa mkondo wa pili. Wa kwanza mlishinda goli 1-0, lakini miongoni mwa vitu ambavyo vinaonekana katika mchezo ule, mnyama kama alikuwa anapelekewa sana hivi pumzi ya moto. Ni kweli, na hata ukiangalia ile mechi tulivyokuwa tunacheza, hata ukiangalia benchi la ufundi unaona lilikuwa haliko happy. Kwa hiyo baada ya kutoka pale, naamini viongozi wamekaa nao wachezaji pamoja na benchi la ufundi la dharura, naona timu imebadilika. Hata hii kwenye mechi ya juzi ambayo imecheza, umeona kabisa timu imecheza tofauti na ambayo tulivyocheza kule kwenye ile mechi ya kwanza. Kwa hiyo na matumaini makubwa katika mechi ya leo timu itafunguka zaidi, na kwa sababu Simba hatua hizi kwao ni nyepesi, basi naipa 99% za kushindi, 1% kwa ajili ya suluhu. Jana tulimshuhudia mtani wenu ambaye ni Young Africans, alipata ushindi wa goli 2, lakini inaonekana ilikuwa mingi kwamba Yanga kama anacheza pia fulani hivi ambalo mpaka sasa hivi wananchi wenyewe hawalielewi. Unajua wanasemaje, kila mtu afe na msalaba wake. Yaani kila mtu atakufa na msalaba wake. Ndugu zetu, yani ni bora tungekuwa tunaongea sisi mashabiki wa Simba, lakini wanaongea wenyewe. Yani ukikaa na shabiki wa Yanga, yani hawana furaha. Sisi tumeona timu yetu tumepata mkanganyiko wa kuondokewa na kocha. Leo tumemchukua kocha wa dharura, lakini wenzetu wamemchukua kocha na yule kocha katufunga sisi, na mechi zilizofuatia kama 2-3 kashinda, lakini hawana furaha. Hawana furaha. Sasa ndio tunajiuliza wenzetu kwa nini hawana furaha, na kocha wanaye na wachezaji wanao, lakini sisi timu yetu tunaiona kabisa kama vile imeanza kusukwa tena upya, lakini unaona mashabiki wa Simba wana furaha na tuna amani kabisa. Kwa hiyo kila mtu abebe msalaba wake katika hilo. Bwana, mashabiki wa Simba ni kama tunaweza kusema mnafika mbali au mnaenda mbali zaidi. Yeah. Morris Abraham kufananishwa na Luis Jose Mikisoni, kwako hii imekaaje? Naona Morris kwa msaada wa Simba katika msimu huu katika michuano ya ligi ya mabingwa. Sasa yule kijana yani kwanza anakuja na moto. Na ndio maana mimi nasema, narudia tena, Mwalimu Fadlu ameondoka, ila tunampongeza kwa kutuletea wachezaji. Yaani jicho lake liliona mbali kwa wachezaji ambao walituletea Simba msimu huu. Yaani kama hatujachukua ubingwa, basi hizo fitina za nje ya uwanja zimetuzidi hatari. Maana kikosi kilichokuwa Simba sasa hivi, yani kikosi cha kwanza na kikosi cha pili, yani huwezi kukijua kikosi cha kwanza ndio maana nimekwambia tunamshukuru sana Fadlu kwa usajili ambao alotuletea. Naumia kichwa sana kujiuliza kwa nini kaondoka Fadlu wakati kaisajili timu ambayo ya ushindi, timu ambayo ya makombe. Inaniumiza kwa nini kasajili timu ya ushindi afu kaondoka. Lakini anyway ndio mpira ulivyo, na makocha wanasajiliwa ili wafukuzwe kazi au waache, hiyo inatokea. Kwa hiyo mimi niseme tu hii Simba msimu huu ni Simba ya ubingwa. Yeah. Shukrani sana. Asante sana.